from a prophetic voice. Magonjwa yatakuja katika dunia nzima. Wanadamu watakuwa wanaoza mili zao. To a healing hand. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, uwezeshaye mambo yote. Kwa jina la Baba mbinguni. Prophet Kennedy Asheri, Eden Gospel Trumpet Ministry. Eden Gospel Trumpet Ministry, a ministry with a call to pray. In the first service, man of God prophesied of a woman coming to church with a swollen mouth and legs. Kikombe chochote ambacho anaweza kunywa mtu mwingine asikunywe. Kwa hivyo mkiwa pale kwa mlango ama hapa kanisani ama mlangoni ukiona mgonjwa, tafadhali kwa jina la Yesu mchukua hatua ya kumleta mbele. Sisemi ana corona, mimi niko kwa anga ya magonjwa. Ikiwa maana Baba ananishuhudia. Amen. Yeah. Baba anasema hivyo. Narunga anasema msiwe na wasiwasi, na mtuweke imani, na mweke imani yenu katika madhabahu, mtembee na madhabahu. Madhabahu haya ingie ndani ya nyumba zenu. Madhabahu haya ingie ndani ya watoto wenu. Na Baba mtetezi mwema atawatetea. Amen. Hallelujah. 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 At the end of the first service, our camera lens captures a woman making her way to the altar while she receives support from her daughter. Man of God asks her to have a seat. Nataka mbele ya hiyo tafadhali kidogo tu. In the second mass, man of God asked pastor to bring the woman to the altar. She walks when straining as the pain worsens. Unabebwa unashikwa mkono. Mimi sitaki. Na mimi nasema acha sitaki. Ama wewe unataka? Jameni. Dada. Pastor. Ako aje. Mkono imefura, mkuu imefura alafu na mdomo. Na mdomo. Ndio. Si kila wakati ni kuombea wagonjwa. Kuna dada alikuwa hapa Jumapili, amekuja. Oh, si ni wewe? Hebu simama. Pasa wewe ndio ulimshika, hebu kuja ushuhudie na ndio niambia mpaka ukashtuka. Ndio uliuliza kwa. Sasa ameshikika. Hebu sikia story. Hebu sikia ni story. Wote turudie, hebu sikia story. Hebu jibu. Ameshikika kutoka kanipea toleo lako. Ameshikika. Amenipea toleo lako nimeletea. Toleo hiyo leta haraka.
tunaendelea. Dakika tu nipe dakika chache. Natafuta neema kubwa ya Yesu. So, dada. Nilikwambia utarudi kwa mgonjwa tena. Huko wanakuambia vitu, wakasema vitu, wakasema vitu, nao unaendelea siku saba. Siku saba imeisha, tena unaendelea. Na kwa jina la Yesu Kristo, endo nitafutie sadaka ya madhabahu ya kujitoa, ya kusukuma na kushukuru kuondoka katika mauti. Mimi ndio ninajua. Si watu walikutoroka hapa na wewe ukujua. Wakati upasa peke yake, hata wamama walitoroka, acha si walitoroka. Watu walitoroka, walianza kusema hapa ni kama si kuzuri, wakaanza kuchukua tu nyuma lakini hawasemi. Watu wakiangalia nyuma wanafinyia wengine macho, hapa kimeuma. Mimi niliuliza Mungu hapa nikasema, Baba, hii ni aibu gani? Niondolee, mimi sijawahi tenda tendo hili. Wacha sasa huyu nikiwa kurusaidia hapa. Ukiangalia vizuri hiyo video ya pale juu. Rejo Mariano kunaitwaje? Ma hapo. Waliniletea mtoto kutoka kwa nyumba mwenye amekufa. Hii ilikuwa ni dead body, lakini nikamwambia Mungu, huu mwili ambao umekufa huu, usifanye. Ukiangalia video utaona, utaiona vizuri. Utajiona tu wale kweli huyo hakuwa mtoto tena. Hakuwa mtoto tena. Na Mungu akamrudishia uzima wake kwa madhabahu. Amen. Lakini bado mtu hawezi kumbuka. Lakini mimi sitaki kusikiwa na mtu, Baba mbinguni atanisifu. Amen. Lakini naomba hivi kwa jina la Yesu. Wanaenda. Haujui? Mungu anaweza nisaidia kwa shida. Ona mkono tena. Alafu ndio hii imeingia huku. Ushaikiri Yesu katika maisha yako kama mwokozi wa maisha yako? Bado. Wewe ushiriki kanisa gani? Ushiriki na watu wa Divai. Wa Divai. Huyo tumwambia watu wache. Unajua sikuwa nakubali kuombea mgonjwa wote leo. Nilikuwa nang'ang'ania tu hii coronavirus, alafu nisimamisha David na Karo, alafu niombe na niwekee kila mtu mafuta hapo madogo ya muongoze hii wiki na itawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo, sitaki mtoto wa Eden nisikie amepatikana na libaya. Ili utulinde imani. Kama una imani shout amen. Kwa hivyo uko tayari kubarikiwa? The woman had tried to visit different hospitals and even after her pastor praying for her, the situation didn't change. Waliomba ikakata. Walikuwa wanakemea mapepo ama wanaomba tu? Wanaomba tu. Walijaribu. Hawasinga. Ikawashinda. Nani alikuchanja? Nilipendwa wasinga. Oh, walikuwa wanatoa damu. Gari. Muombe sio? Mwinulie mkono. Ungependa Mungu mwili wako ukipona saa hii utasikiaje ndani utasikia? Utasikiaje wewe mwenyewe? Utasikiaje? Na chakula kula na tumbo na kuendelea. While on the altar, more revelation comes out and her daughter gives full information about her mother. Anakuwa aje? Maana naunganisha network na yake isipatane na yeye. Sijui vile nitamwambia. Akikatini anakatuka kabisa. Juu saa zingine tuseme kama natakapata mali tabaki nimemshikilia tumeenda na yeye. Ama kati iko na Mungu. Na kikachi na nasimama. Sina baki tu nimemshikilia. Na watu wao wa nyumbani yani familia wamesemaje? Watu wao wamesema tu watapona. Na baba yako ako wapi? Kwa sababu sio ukalitengana na baba yako. Mwani pamoja. Na wewe?
Mungu akusaidie. Unasoma katika primary? Hapana. Nasoma wapi? Niko secondary form 3. Form 3? Eh. Na uingii shule, si ndio? Eh. Hebu kuja. Sasa hebu nisaidie. Na hii nini? Hebu nitolee hizo. Hebu nitolee. Urembo na wewe ni mgonjwa. Urembo tutafanya kesho ama? Kwanza hizi vitu zenye mnaona sasa hamtakuwa mnatumia kwa sababu zitakuwa na corona. Leo mmepatikana kila kitu kitakwenda. Wewe ndio ni corona pale. Kuja. Wewe unaogopa? Hapo tuende hapo katika primary. Unampenda? Unataka kukupenda? Sijui LDC, uyu kwe ungependa kushiriki na Edeni ama tukuambia urugi LDC? Hebu kuja hapa, nataka kufunga machako hivi. Nataka nishiriki na Edeni. Kwa hivyo mkona, unachupa hizi vitu hapo, nitukio kwa. Mimi sikuzi sasa hizi, saa hizi siwezi kuuza vitu za mtu. Lakini pesa ndio naweza jaribu. Lakini hii, hebu funga macho yako hivi. Kilichotenganisha baba yako na mama, lakini kaleta usumbufu ndani mwako, si Mungu aliyesimama karibu nao. Kinacholeta confusion katika maisha yako si mateso yanayosimama nao. Mikono ambazo umelea na huyu mama, we kama mtoto ukimshikilia, vinaharibu mpaka maisha yako ya baadaye, katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, ninafunika tadauka na Yesu Kristo na mimi nikaomba. Ndio nilisikia. Yaani mko kai. Baba muumba mbingu na nchi, takaso huyo dada. Dada sema Bwana Yesu, na mikono yako. Sema Bwana Yesu, mimi nataka kifua. Sema Bwana Yesu, utaniponya na unisamehe makosa yote na dhambi zote. Baba, ambazo zimeingia katika mwili wangu. Baba, sikaleta udhaifu. Baba usamehe. Na usamehe. Usamehe. Na uachane na giza, uachane na madawa, na uachane kwanza. Kama unakubali kupona utaponywa. Na Yesu akusamehe kwa maana kuguza pindo la vazi la Yesu na uamue mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Niomba nikisema amen. Mungu akupe ushindi kwa damu ile kubwa ya Yesu Kristo. Panguza mwenyewe, sababu mimi sikulangi sadaka yako ni pasa mwingine. Panguza mwenyewe. Kila mtu anajua sauti, anajua kondoo inajua sauti ya mchungaji wake. Kwa hivyo mimi siguzi, singangani nao sasa. Nataka nikutendee ishara pasa wako ajue, hata ukirudi kule mwambie uliombea aende. Wewe ukwambia uliombea na mtu mbaya, mwambie mimi sijui. Katika jina la Yesu Kristo. Baba uwezae na uponyaji na ushindi ni wako, na mfunika sasa na wingu la baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikisema tembea pale, twende huko, tembea huko, acha na huyu, tembea huko mpaka apone, ndio huyu akapata kusimama. Sisi twaukaza mwendo nifi. Oh, haleluya, wimbo. Oh, haleluya, nipe. Wimbo. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, shetani aliye mkuu. Baba, asante maana uponyaji ni wako, neema ni yako, ushindi ni wako.
Asante Mungu wetu katika jina la Yesu ninaomba nikisema. Akachaza. Kanaga chini, kanaga chini. Shetani ashindwe, ashindwe, ashindwe. Kanaga chini, kanaga chini. Kanaga chini, kanaga chini. Kanaga chini, kanaga chini. Shetani ashindwe, ashindwe. Uplift our hands from the congregation after man of God praying for her. Na kuhesabia 1, 2, 3, 4. Nema ya baba iwe kwa madhabahu. Haraka haraka. Nani hivyo tu? Kuja kwa madhabahu. Ile sasa picha ile alikuwa na kuja kwa madhabahu. Applause increases as she tries to run after being prayed for. Simama haraka. Keti. Simama tena. Keti. Simama tena. Keti. Fanya hivi mikono yako. Fanya hivi mikono. Fanya hivi mikono. Fanya hivi mikono. Twende hapo mbio. Mungu akubariki. Mwili wako umekuwa huru, umekuwa huru. Ninakupa 1 week. Energy kuanzia leo Sunday. Uje uniambia kama utasikia hata pain hata kidogo. Niko tu hapa. Na hakuna na hakuna na hakuna. Amen. With the God, everything is possible. Na watu ninao tena. Unajua wakati mwingine mama yangu akiwa mgonjwa nilikuwa nauliza Mungu anaweza pona aje. Hivyo ndivyo alipona tu. Nilienda nikampaka mafuta nikamwambia mama usimama mbele ya watu tu. Simama mama tunaenda nyumbani. Akiwa na stroke mbele hospitali. Mama akaanza kutoka na tukatoka na tukatoka. Nikaenda nikafanya kila kitu na tukatoka na mpaka sasa yuko mzima. Sema amen. Hivyo hivyo. Na kuna nikikuombea si rahisi kuongea. Na ukigonjeka itakuja kidogo ama nguvu na ikienda itakuwa imeenda. Sikiliza hizi sana.